Niseme asante kwa wewe na wote ambao siku zote tuna kwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kwenye video ambayo Mutahi Kahiga anaonekana akimtetea Rigathi Gachagua, kuna mambo mazito ambayo anayazungumza ambayo yalitokea kule nyuma. Cha kwanza ambacho anazungumzia Kahiga ni kuhusu siku ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa kwenye uwanja wa Kasarani. Sote tuliona namna ambavyo Rigathi Gachagua alishambulia Uhuru Kenyatta, ikiwemo swala la huu mtu alithreaten watu, hapa kulikuwa na state capture, hapo hapo siku kulikuwa na wizi. Yaani kulikuwa na mambo mengi sana ambao aliyazungumza Rigathi Gachagua, and hiyo siku sidhani hata kama William Samoei Ruto alimshambulia Uhuru Kenyatta, but Mutahi Kahiga anatuambia kwamba alichokifanya sasa William Samoei Ruto ni kumpanga Rigathi Gachagua kumshambulia Uhuru Kenyatta, and hata sisi wenyewe tulikuwa tunashindwa kuelewa inakuaje Rigathi Gachagua. Huyu ni mtu ambaye mnatoka naye mtaa moja, ni kama ndugu yako, mshaikufanya kazi pamoja. Sawa, watu sometimes hawaelewani kwenye siasa. Mbona ugomvi ulifikia hatua hiyo? Lakini kwa sababu ndo time uongozi walikuwa umeupata, you know, fry kwa nyingi, Rigathi Gachagua akaambiwa na William Samoei Ruto, sasa fanya hivi, wewe kazi yako ni kushambulia Uhuru Kenyatta. And hiyo siku nadhani walimchafua sana Uhuru Kenyatta, mpaka watu wengine ikawa wanaamini kumbe Uhuru Kenyatta ulikuwa mtu mbaya kiasi hicho, but alimchafua ya kutosha. Tukatoka hapo, I think kukawa na muendelezo sasa wa kumshambulia Uhuru Kenyatta, ikawa kitu cha kawaida kwake yeye Rigathi Gachagua. So baadaye tukaona vitu vingine vingi kama sio kuchukua security Mama Ngina, tukaona Northland Farm pale, sui kata miti, iba kondoo, sui nini. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalifanyika kipindi hicho. Kumbuka hivi vitu vyote vinafanyika na hakuna mtu hata mmoja hata kwenye camp lake William Samoei Ruto anamsupport nani Uhuru Kenyatta. Achana na hiyo, hata kwenye chama wakampiga, wakamfanyia hivyo vitu vyote ambavyo mko mnaona kabisa vinafanyika. So Mutahi Kahiga anakuja hapa kutuambia, wewe Ruto kipindi ambacho unamwambia Rigathi fanya hivi na hivi, wewe ulikuwa unafikiria nini? Sasa mwezi kuja hapa mkatuambia, "Oh, tushikane, tuishi vizuri, tuende mbele pamoja," wakati wewe ulitumia huyu jamaa kumpiga nani? Kumpiga Uhuru Kenyatta. And mtasikiliza nyewe wenyewe. Nakumbuka Uhuru hakuwa anazungumza kipindi hicho. And hapa mbele ndo tulikuja kushtuka, ni vitu vimegeuka ghafla tu. We don't know what happened. But Rigathi sasa ikawa anasema, "Eh, watu wengi wanataka sisi tugombane wakati wao hawagombani." Sasa mimi swali langu kwa Rigathi ni kwamba, yani yeye alikubali vipi atumike hivyo? Yani mimi ndio kitu ambacho kimenishangaza, yani kimenipa stress. Why did you allow that? Mbona ulikubali mpaka yani ukamchafua? Yani kama kuna mtu alichafua Uhuru Kenyatta ni Rigathi. Washana hata na ni Ruto alipanga haya yote yafanyike. Kahiga anaeleza vizuri kabisa. Ruto ndo alikuwa anapanga Rigathi afanye hivyo vitu vyote ambavyo mlikuwa mnaviona. But hivi karibuni amekuja ku realize kwamba no, ambacho anakifanya bwana sio kitu ambacho natakiwa kufanya. Hao watu wanataka ni furaha yao kabisa tukigombana, tukipigana hivi. Unaelewa? Sasa si kwamba nadhani ali support one man one vote na nini, akaonekana anasonga karibu na Uhuru Kenyatta, I think ndo hizi issues zikaanza. So Ruto naye akawa na team kubwa kuliko Rigathi. So unajua the more hii vita inaendelea, the more Rigathi anaonekana na lose, but though very many people are feeling like, you know, bado Rigathi Gachagua ana nafasi nzuri sana and anaweza akafanya nini? Anaweza akampiga William Samoei Ruto kwa kumpunguzia kura za Mlima Kenya. Unaona kama sasa hivi Kahiga amezungumzia finance bill ya mwaka 2024, ana nafasi ya kuivuta chini kwa sababu tunajua opposition nao wamekubali kuipinga in case watataka hiyo hiyo ndio ipite. Umeelewa eh? But Kahiga leo ametuambia, amezungumzia swala la finance bill and anasema hiyo itakuwa chini kwa sababu au itawekwa chini kwa sababu hizo taxes. But kitu ambacho kinanishangaza na watu ni kwamba, so sasa hivi hiyo finance bill haiwezekani kwa sababu hawaelewani. Si ndio kitu ambacho mimi sometimes wananichosha nao hawa viongozi. They are not real. Hapa sasa wakifanya hivi, jua wanafanya hivi kwa sababu hawaelewani. Wangekuwa wanaelewana ni kitu ambacho wangekuwa wanaisupport na ingepita tu.
Kwani ya mwaka 2023 ilikuwaje? Mbona hawakuikataa hiyo? Kwa sababu that time walikuwa wameshikana hivi. Sasa hivi wanataka kuipinga kwa sababu hawaelewani. Hawataki kuipinga kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo vinaweza vikatatiza mwananchi wa kawaida. Sio kama unaelewa ninachokizungumzia mtazamaji wangu. Ndio kitu ambacho kinaendelea. So I think Rigathi Gachagua alijifunza, and kwa sababu alijifunza hawezi akatamani kuona kitu kama iko tena kinajirudia. In fact yeye mwenyewe alisema ambaye asamehewe ambacho amefanya sio poa. And I don't know kama Uhuru atamsamehe. At the end of the day, mimi sina nguvu ya kuambia Uhuru simsamehe. Uhuru mwenyewe ataamua ni nini atafanya. Kama ataamua, kama atasema shakwa ndugu yetu bwana, tutafanyaje bwana, acha tumsamehe, acha tufanye sawa, sisi bwana hapo hatuna say, hatuna kitu kingine ambacho tunaweza tukasema. Akimsamehe sawa, lakini yeye mwenyewe wamejifunza wao na wameona chanzo ilikuwa inatoka wapi, na ilikuwa inatoka kwa William Samoei Ruto ambaye mwisho siku ndo sasa anatudhibitishia. I don't know kama sasa ni propaganda ili sasa watu waichukulie hivyo, but again vitu ambavyo alikuwa anavifanya Rigathi, hata kama power ilikuwa imeingia kwenye kichwa, ni nani alikuwa anamsukuma hivyo? Wacha hivyo. Hata kama hakuambiwa ashambulie Uhuru Kenyatta, ungejiuliza okay sawa, Rigathi unamshambulia Uhuru Kenyatta, lakini wewe Ruto ulikuwa unafanya nini? Ruto sasa anajifanya yeye hakuwa, mimi siku anajifanya kabisa hako, kwa sababu sasa anayeonekana alishambulia Uhuru Kenyatta hapa ni Gachagua, but swali ni yeye kama president, yule ni former president, alifanya nini wakati huu mtu anashambulia mwenzake? Tuongee ukweli, kama sio kumtumia vibaya, kwa nini yeye alikubali? In fact leo naamini kitu kimoja, Uhuru kama atamsamehe Rigathi, atamsamehe kwa sababu labda hakujua anachokifanya. As much as ni mtu mzima na nini, lakini kuna namna alitumia, kuna namna alitumika. Labda anaweza kumsamehe kwa sababu huyu ndo jamaa alimtumia. Mwisho siku akanichukia, akanishambulia, akanifanyia hivyo vitu vyote ambavyo walifanya. So I think mambo ni kama hayo. So kama wameamua kubadilika fresh, hii story hapa nataka ni kuachie hii clip, uisikilize vizuri. Kuna vitu vingi sana ambavyo anavizungumzia Mtaikaiga, lakini sasa main things ambazo nataka usikilize, focus nazo, ni hapo ambapo anasema wewe time ulikuwa unamtuma afanye hivi, aongelelee Uhuru hivi, amshambulie Uhuru kwa staili hii hapa, ulikuwa unafikiria nini? Sasa hivi mnataka tuishi pamoja, tuwe kitu kimoja, sasa tuelewane, kwa sababu haiwezekani hiyo time basi ungefanya the same thing. Mbona mnatuambia sasa hivi wakati huo mko mnamshambulia? Anyway, nataka nikupe nafasi uitazame video hii hapa mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe. That's kwa mtu ambaye bado haja subscribe, sababu naamini ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Hapa tunatumia lugha nyepesi bwana, kwa mtu ambaye anapenda hii lugha hapa. Aina noma, unaweza pia uka share link wake and tukaenda vizuri. Sikiliza kwa makini alichokisema hapa Mtaikaiga. Jambo la pili, nimepewa salamu specially na deputy president wetu ambaye anaitwa mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua mlikuwa mumeketi na yeye, mumekuwa maofisi ni kidogo, na akaniambia, unajua yeye ni mtoto wa Nyeri hii, nikuambie amekupokea kwa mikono miwili uje Nyeri ufanye kazi kama tunavyokujua. Kwa hivyo upokee salamu zake na pia zawadi yake. Ameniambia nikuletee shilingi 1,300 ndio uweze, na ameniambia nikuambie hivi, hizo ni za mafuta. Nigetha ukigethi ururuka duka kuamena duka hinye nijui machia manile mwene magukujaga. Niseme leo nashukuru kwa sababu ya mahubiri yako, ya ripoti ambazo tunaendelea kupata na mahali tunatakana kuweka. Nikiwa hapa nataka mwanzo niwashukuru wabunge hawa, niwashukuru wabunge wa county, kwa sababu Nyeri imeendelea kuwa ni county ya amani. Mimi mkiniona huko nikipiga nduru, nikipiga kelele, mimi natetea mtoto wetu. Tunaelewana? Na mimi ndiye baba county. Yule ambaye ameingia kukoroga deputy president kidogo hapo, tumeeleza deputy president huyo mtu aondolewe, awache kufugudua hao watu, kwa sababu bara ya nyumba na ya muhiriga itiruwa godu umwe kana tikuo. Kwa sababu unajua ni vizuri tuseme ukweli, mheshimiwa Murkomen,
ukienda kuongea Kipka, usidanganywe sana ati hao watu wako na furaha. When their son is complaining kidogo analialia hapo, kama leo tuliona hakuenda na ndege ya serikali, alienda na ndege hii za kawaida huko Korino. Unasema apewe ndege yake kama ilivyo inastahili, aende nayo. Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono. Na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe Mwadhani ya Goshua. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa. Hawa. Wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu mwanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tore hamwa kaa totile. Tuikare haa tuke hihinyaguo. Tukiwega horera iye ninyo mwathuranire. Kaya twathuranaga tuliyo. Nidirenda kugweta haa na bunge letu. Musiingie katika hali. Wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida. Wananchi wanalalamika. The taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii, sijui. So, you tell the president, muambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria, ati mnakuja hapa, tunaongea, tunasema ni kuzuri. It's not. Kana nikuwega? Nikuwega? Tutikiregwe, na tuwaduwalea mago, tutetera ni ayari. Aya netura amera madhima, make sure eo deko hetu. Kana nikuwa? Tuwakele, tunasema hivi. Ani vizuri yeleweke. Ni vizuri ieleweke. When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kuleke watu walete. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murko munapelekea 117 billion, waliwapatia kura 1,600. The total Western. Kae madhabu mayatu wadho meireko. Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion tunataka nayo Western, tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift. Kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Rurengo. Bungoma simulienda imejengwa. Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor, sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwa ati tunapelekwa namna hii. Na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maudu mariatroiga ni mama. Na ni maudu maroneka. Netuwaiguana. Na noweka kushokira kugo. Gitiyo. Geti guraguo. Respect is not won. Tulisikia hata kuna kahadithi wameanza. Ati ore gathi aliitisha bilioni 5, aliitisha nini ndio aende wapi. Ningetaka nieleze kanisa hili. Kwamba Rigathi Gachagua, yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU. Na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss? Anakuambia leo, enda useme Uhuru ni mbaya. Unakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia? Akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo. Akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu, akamuita primitive. Kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive. Sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo,
Juzi akamwambia Raila hata ingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyiliona akiigerio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi. Ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego. Raila hata ingia. Leo Raila darako ma bedroom. Alafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe na yoneke. Atuele kulea Raila umile. Tunasikizana? Hapo ni lazima tusikiza. Na akoroko atene baradira arware neruo. I am not going to bembeleza. Kanatia. Kanatia ndo itu. Niko henania ndiraye nania. Raila areri iko kata areri iko. Niwe uraruga kati we uraruga. Na tuwerigo ndagathie ku. Leo turanegena ne anga no Raila ocio ri theini ri urakoroga ri. What are you doing about it? So we must lazima tuwe tuko kwa kanisa. Na tukisema ni straight iwe. So what are our demands? Kwa sababu naona Murko mena anachukua notes. Number one, number moja, Rigathi Gachagua hayuko pale by default. Yeye alichaguliwa pamoja na rais. Na kusiwe na watu ambao wanajaribu kuleta uhasama katikati ya Rigathi Gachagua na president wetu. Na vile ninasikia hata kuna kamaongeo ati rais alikuja Central sijui Mlimani peke yake. Wewe Murko mendeleo umekuja na nani? Si umekuja na Mugami na wao wengine. Hata huyo alikuja na sisi. When he came here, kuna siku mliona rais akizunguka peke yake hapa? Kanatiguo. Hata Murko menameoa hapa. Kuoa ni kumfanya mtoto wetu. So tuerwo na tuerwo ma heshima ipeanwe. Rigathi Gachagua apewe heshima na sisi hatuna kiongozi mwingine. Ithwe tutikinyete ago togorio ni anake acio murarera. Mheshimiwa Murkomen, kuna vijana mnazungusha kila weekend na huwe helikopta. Mnawapatia pesa wazunguke hii Kenya mzima. Mkiwaambia, "Oh, nyinyi mnajaribu hivi wakiongozwa na Oscar Sudi." Tunawaona hawa vijana wengine ni wa Murang'a, wengine ni wa hapa na kule kwingine. Ukiangalia katika hii congregation hapa, sisi tumefika kiwango cha kuende, hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inaku. Na tunawapenda, lakini tunasema siku haijafika. Kwa sasa hawa akina Kareithi wasisimame watuambie ati ni viongozi wetu. Hapana, mtikinyetie. Bado. Nikithija kuo, ni atia. Kanatiguo. Niguo kanatiguo. Oidi ni mwamenyire kuria bara yako ayumaga. Githe ndiramwetete kiririkano gya cucu. Ni mwokire. Ile mutiona ari kiambiriria. Tumaguta tu no tuo turathenia. Tu ne tuo tureka atia. Na riu ndirenda njokerio kiuria. Rigathiri ni wanyire kati wanyire. Ithe wanyire nu. Ni mutaiwa kahiga kana tiwe. Ndamurekereria riu agutigirwo u. Kogwo tukue nake na endelea chokeria heshimiwa ya gatho. Because wamesimama na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndoraiguana. Na mari hamwe nake. No riu waigua ta DMM no waigua ni aranegena kidogo. Na ni waigua ari na genuine reason ya kunegena tondu uria magiginyanaga nake agariu araona ta arehetwo hakuwe. We understand that. Ndoraiguana. Na tutikwenda ate toicio. Dekia na kugo so that it is everybody understands. Wakati tunapozungumza juu ya unity of the mountain, kuna watu ambao wamekimbia kwa rais kumwambia Gachagua anataka kutoa wakikuyu kwake apeleke sijui wapi. Mau ni maheni. We do not want unity of the mountain to take the community away from the president. It is the community together. If I give you the statistics of Nyeri, Nyeri tulikuwa na kura 300,028, 28,000. Out of this, the president got 272,507. Lakini kuna watu wengine hapo walikuwa wamekorogwa. President wakapatia Raila 52,000. Wengine wakapatia Wajakoya 1,300. Kuna hata watu wengine walipatia mwingine alikuwa anaitwa sijui Mwaure 982. Tunasema hizi 52, 134 na 928 tuunganishe
tuongeze kwa ile 272 tupatie rais zote. Natrai guana. That is what we are saying. And as a mountain we are saying, speak together, follow President William Ruto wakiwa na regade. As many as of that opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. Then the eyes have it.